Serikali ya kaunti ya Lamu imeekeza zaidi ya shilingi milioni 100 ili kuimarisha miundo msingi ya masoko katika maeneo mbalimbali ya Lamu kutokana na ongezeko la watu kufuatia uwepo wa miradi mingi ikiwemo kufunguliwa kwa operesheni za bandari ya Lamu. Kaunti ya Lamu imekuwa na ukosefu mkubwa wa masoko. Wafanyabiashara wamekuwa wakiuzia bidhaa zao kwenye mahema yaliyopasuka. Jua linapowaka bidhaa zao nyauka, na kunaponyesha mvua bidhaa zao liona maji na kuharibika. Hapa ni katika soko la Mpeketoni, akina mama wakihimili mengi ili mradi wapate fedha za kujimudu. Wakati wa maji hata tunashindwa ni wapi tutaweka mizigo yetu. Mvua ikinyesha, maji na inafunika zile cha nini mazao yetu, mpaka tunajiuliza kwani tulisahaulika. Unaweza kuja ukakuta mahali pa kutandika hauna, pamejaa maji kabisa, na vitu ni kuoza, kila siku ni kuoza, kazi ni kutupa. Ulikuwa huna faida yoyote, upati faida, napata tu hasara. Akina mama wengi soko la Mpeketoni wanalalamika kupata matatizo ya figo kwa kukosa kwenda haja kwa muda mrefu, kwani katika soko hilo pia hakuna choo. Tunapokaa pale sokoni kwa sababu hakuna choo, tunashikwa na magonjwa kama ya kidini, kufunga mikojo. Tunafungia mikojo kwa muda mrefu ambapo hatuwezi kwenda kukojoa sababu wewe huna mahali pa kwenda kukojoa. Kwa hivyo katika kule kufungia mkojo kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunapata patikana na magonjwa mengi kama infection za magonjwa ya yani kwa njia ya mikojo. Akizungumza katika sherehe ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa soko la Mpeketoni litakalogharimu serikali ya kaunti zaidi ya shilingi milioni 30, Gavana wa Lamu Fahim Twaha amesema wafanyabiashara Lamu kwa sasa watakuwa na jengo thabiti la kuuzia bidhaa zao kwa njia ya kistaarabu. Soko ni mahali pa kuwapa watu nafasi ya kufanya kazi, ambao mbeleni walikuwa chini ya jua, tukawekea mahema temporarily. Sasa watakuwa na permanent structure ya kuwezesha kufanya kazi yao. Na nataka tuende a step further, hata hizi facilities za vyoo. Naona leo kulikuwa na malalamishi, hata mtu ambaye si mlemavu anapata tabu. Sasa mtu ambaye ni mlemavu atapata tabu zaidi. So hizi mambo lazima zingatiwe, na sio kuzingatia tu, iwe implemented into action. Na tukikumbuka kwamba Lamu hivi sasa iko katika ngazi za juu kwa kukaribisha wawekezaji, na tukiangalia kwamba Lapset imeleta upanuzi ndani ya uchumi. Kwa hivyo biashara inapanuka kwa hali ya juu, na ndio maana serikali ya kaunti imechukua jukumu hili kuhakikisha kwamba zile sehemu ambazo zimetengwa kwa sababu ya soko tumeziimarisha, tumezijenga, ndio tuweze kuinua ile nafasi na kutengeneza nafasi ya biashara kuendelea. Kwa muda mrefu wenyeji Mpeketoni wamekuwa kiuzia bidhaa zao katika mazingira yasiyoridhisha kutokana na ukosefu wa soko, lakini ni afueni kubwa kwa ujio wa serikali ya kaunti ya Lamu kuwa na mikakati ya kuimarisha miundo msingi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.